Sindio hiyo? Mahakama iko independent. Parliament iko independent. Executive ambao rais ndio kiongozi iko independent. Watu waliunda wali demokrasia, hawakuwa wajinga kutengeneza three arms of government. To check each other. So when we see the president trying to threaten the judiciary, as a country, we must wake up. Na hiyo mambo, tumeambia hapa, nimeambia Ruto wa hii mambo usikuje kufanyia support, tutakutoa na nyaunyo. Hapa si mahali pa kucheza na kudanganya wananchi. Sawa sawa? You cannot threaten the judiciary, you threaten the parliament. Alafu you think you are building a nation. Hii inchi ni ya watu 1,050,000. We can never allow one person to bring it down. Kama wanaendeleza na mimi ningemuunga mkono, angekuwa kiongozi sharp sharp. Na hako na akili anafanya mambo mazuri. Mimi ningekuwa nafanya nini opposition? Ningemuunga mkono haraka sana. Si ndio hiyo?